So tunafanya kila 5 ya hiyo note. So tukianza kwa mfano kwenye 1 1 2 3 4 5. Okay, kwenye 4 tena 1 2 3 4 5. Kwenye 5 1 2 3 4 5. Kwenye 6 1 2 3 4 5. So tumeshapata 5 ya kila note. So kila note tunaipiga na 5 yake. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa na ni rahisi kabisa, and you can do that in any kind of groove. Ukiweza tu kupata feel ya hiyo groove, ukaweza kupata jinsi gani rhythm imetengenezwa, jinsi gani melody inaenda, unaweza ka create, unaweza kufanya ikawa like an afro vibe. Yeah, kwa hiyo ni kitu kizuri. So kwa jinsi ambavyo uko creative, unaweza ukatengeneza kwa namna yako ingine yoyote.